Hilo tuachane na hayo, tuingie kwingineko ambapo wafungwa zaidi ya 20 wa kiume na wanawake katika gereza kuu la Kakamega walishiriki misa ya Katoliki wakati wa hafla ya kufuzu kwa wanachama wa mashirika ya wanawake na wanaume katika kanisa hilo. Kamanda wa gereza kuu la wanawake katika eneo la Kakamega, Durin Anabaka, amezitaka jamii za wafungwa hao kuwakubali mara tu wanaporejea nyumbani, kwani wana mafunzo tosha ya kuifaa jamii baada ya kurekebisha tabia. We had the inmates receiving the sacrament of confirmation, and then again commission of the women inmates into the Catholic Women Association. Hiyo inaonyesha ya kwamba licha ya sisi kurekebisha wafungwa hawa kwa mambo ya ulimwengu huu, bado tunawalea kwa njia ya Kikristo ili pia kiroho wakakuzwe na kuwa na maadili mema. Haya yote yanafanyika mahali hapa kuonyesha ya kwamba kufungwa kwa wamama hawa hakukatishi ile kukuzwa hata katika mambo ya kiroho.